Na kwa hivi sasa tunaanza na taarifa kwamba shughuli ya kuhesabu kura katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Msambweni kaunti ya Kwale inaendelea, huku vituo vingi vikishuhudia idadi ndogo ya wapiga kura hapo awali. Awali wanasiasa wa ODM na wa mrengo wa Tangatanga walikabiliana kufuatia tofauti zao za kisiasa. Kupata kujua mengi ambayo yanajiri kwa sasa, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Francis Mtalaki atupashe yanayoendelea. Francis, pengine utueleze kwa hivi sasa uko katika kituo gani na ni kipi ambacho kinaendelea? Na mwanahamisi, niko katika shule ya Dr. Bablah, shule ya upili, ambapo hapa ndio matokeo yote yatakuwa yanapeperushwa wazi kwa kila mmoja kuweza kufahamu ni kipi ambacho wakazi wa Msambweni wameweza kufanya, na kwamba nikiweza kuangalia kwa kiwango pale kukamatwa, na hii ni kutokana na kwamba labda bado wale maafisa wa IBC ambao wapo katika vituo mbalimbali bado wanazidi kufanya hesabu kuona kwamba ni wangapi wamepiga kura. Lakini hapo awali kulikuwa na purukushani ambayo iliweza kushuhudiwa katika baadhi ya viongozi wa kisiasa, wale ambao wanamuunga mkono Omar Boga wa ODM pamoja na wale wafuasi na au viongozi wanaomuunga mkono mgombea huru ambaye ni Faisal Bader. Na hiyo basi imeweza kuzua mihemko ya kisiasa hususan katika mchaguzi mdogo huu, na wengi wakisema kwamba upande wa Faisal kulalamika kwamba maafisa wa polisi ndio wanatumika vibaya, na pia tetesi au tuhuma za kuweza kutumia pesa kuweza kuwanunua baadhi ya wapiga kura. Lakini hayo pia, kando na hayo pia, kuna mengi tu ambayo yameweza kufanyika. Lakini kwa sasa katika vituo vingi ambavyo tumeweza kuvitembelea kwamba shughuli ya upigaji kura imekwisha kamilika, na kile ambacho kinafanyika sasa, maafisa wa IBC wanaendelea kufanya hesabu yao. Pindi tu basi tutaweza kupata mahesabu kamili au labda hesabu zitaweza kufika, ya kwanza kabisa tutaweza kuwajuza ni nani atakuwa anaongoza, na pia upande wa matokeo yatakapotangazwa rasmi basi tutaweza kuwajuza zaidi. Lakini kwa sasa nikome hapo, Mwanahamisi.